Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70%. Kupiga simu ndani na nje ya nchi, internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima, dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja katika ubora. Wakati Tanzania ikiendelea kuadhimisha kumbukumbu ya kuzama kwa meli MV Bukoba iliyozama Mei 21 mwaka 1996, Samuel MV Bukoba ameiomba jamii kusaidia kupatikana kwa ndugu zake. Akizungumza Mei 21 mwaka 2019 wakati wa ibada maalum ya kumbukumbu ya ajali hiyo katika eneo la makaburi ya umma ya ajali hiyo, eneo la Igoma jijini Mwanza, Samueli anaelezea kuwa wakati ajali hiyo inatokea, alikuwa na miaka 4 na aliokolewa na watu akiwa amenasa kwenye mkungu wa ndizi, hivyo hajui ndugu zake wala kabila lake. Katika ile ajali ya meli MV Bukoba mwaka 96 tarehe 21 mwezi wa 5, nilikuwa na wazazi wangu, baba na mama, tukitokea Bukoba kuelekea Mwanza. Lakini ile meli ilikuwa ni kubwa, ni zaidi ya ghorofa 3, lakini ndani ya meli kulikuwa zaidi ya abiria 1963. Ajali wakati inatokea ilikuwa majira ya saa 10 kuelekea saa 11 za asubuhi. Wakati ajali inatokea, baba alishuka kutoka kule juu, tulikuwa tumekaa mimi na wazazi wangu, baba na mama, kuangalia jinsi gani tutajikwa na ajali ya meli MV Bukoba. Baba aliweza kwenda moja kwa moja kufungua kurudi, mauti pia imemchukua. Nikabaki na mama pia amenibeba mkononi. Sehemu tulikuwa tumekaa kulikuwa na mikungu ya ndizi. Kwa hiyo mama kama ngusha juu, ule mkungu wa ndizi ukawa umenitema sehemu ya tumbo, ukawa umelowa shati ambayo nilikuwa nimevaa. Nikabaki na ninginia pale nikiwa mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4. Wakati anaangaika kuna huku, mama naye mauti pia imemchukua. Nikabaki pale juu, lakini bahati mbaya nikawa nimekunywa maji nikapoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu wakajua kwamba nimeshakufa. Walipokuja waokoaji wakajua nimeshakufa. Wakawa wamenitoa kwenye ile nani mkungu wa ndizi na kunitupia kwenye mtumbwi ambao ule mtumbwi ulikuwa umebeba zaidi ya maiti 40. Kwa mimi nikahesabu maiti 41. Baada ya kunitupia kule, na nanga ambazo wanazitumia kwenye mtumbwi ilikuwa imechoma sehemu ya sikio ambapo ilinipasua, kuna alama iko hapa mpaka leo. Kwa hiyo ilipopasua ile sehemu ya sikio, ndio fahamu zikawa zimerudi, wakanichukua na kunipeleka hospitali ya Bugando kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo leo ni mwaka wa 23 natafuta ndugu zangu, sijawahi kufanikiwa kupata ndugu zangu mpaka leo. Awali mkuu wa mkoa wa Mwanza amesema fundisho lililotokana na ajali hiyo yameongeza umakini na usimamizi wa serikali kwenye usafiri majini. Na usimamizi wa shughuli za usafirishaji hasa wa majini. Ukiondoa usimamizi wa shughuli za usafirishaji hata kwenye maeneo mengine ya anga na nchi kavu. Lakini kuna sheria ya Merchant Shipping Act ya mwaka 1967 ambayo imefanyiwa marekebisho mwaka 2003. Lakini imeanzishwa wakala wa TASAC unaosimamia huduma za meli na usafirishaji wa meli ili kuleta mazingira mazuri zaidi na usimamizi wa sekta hii. Na kazi nzuri inafanyika. Kwenye mkoa wetu wanafanya kazi, wanakagua vyombo, wanahakikisha kwamba taratibu na sheria zinafuatwa. Ubebaji wa mizigo, ubebaji wa abiria, ubora na uimara wa vyombo. Sasa mimi niseme kwamba usimamizi tu peke yake ya watendaji kwanza hawezi kuwa ni wa kutosha kulinganisha na eneo. Kwa sisi wote kama wananchi ni vyema tukashiriki kwa pamoja ili kuwa wote ni wachungaji na ni wasimamizi, kwa sababu wote kama Watanzania tunawajibika. Kwa upande wake, afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya huduma za meli nchini Eric Hamisi ametaja miongoni mwa uwekezaji unaofanywa na serikali katika sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji kuwa ni ukarabati wa meli za MV Victoria kwa gharama ya shilingi bilioni 22 na MV Butiama unaokarabatiwa kwa shilingi bilioni 3. Kazi zimeanza. Hata kazi za ukarabati mkubwa wa meli MV Victoria Butiama umeanza. Na hizi kazi za ujenzi wa ukarabati wa meli kubwa umefikia asilimia 35 kwa kukamilika. Na MV Victoria itakamilika mwakani mwezi wa 3. Kwa hiyo wananchi wa Bukoba ambao walikosa usafiri wa uhakika na mzuri toka mwaka 2014 wakati MV
Victoria imeharibika, sasa watakuwa na uhakika wa kupata usafiri wa uhakika wakati wanasubiri meli mpya Septemba mwaka kesho. Kwa hiyo nakushukuru, nashukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kampuni yetu ya Marine Services kwa jitihada hizi ambazo zinafanywa katika kuboresha usafiri wa majini ili tuwe na vyombo vya uhakika na vyenye usalama zaidi. Shukrani sana. Hata hivyo, Samuel ameiomba serikali iendelee kuboresha huduma za usafiri ili kupunguza ajali zinazoweza kuepukika. Nisema tu kwamba kwa upande wa serikalini na hisi kupitia Mvibu kwamba wamejifunza mambo mengi kupitia hili janga, na sio tu Mvibu kwamba hata MV Nyerere, kutokana na kwamba kuna ile ya kwamba tunapoingia kwenye nani, kwenye vyombo vya majini, hata chombo chochote tunapewa tahadhari kwamba lazima tuchukue tahadhari kabla ya hatari. Kwa hiyo kuna yale maboya ambayo lazima uvae unapokuwa na safari unapoka ngambo. Kwa hiyo sasa kuna kile kipindi walikuwa wanayafungia, wanafunga na kufuli. Kwa hiyo hata kipindi ajali inatokea kuja kulipata boya inakuwa ni vigumu. Lakini kwa sasa hivi kutokana na ile tatizo lilivyojitokeza, sasa hivi vitu vimeshakuwa vizuri. Kwa hiyo nimesema tu kwamba tunashukuru serikali pia rais wetu John Pombe Magufuli kwa kuweza kutoa misaada na kuweza kutengeneza meli nyingine ambayo tayari inaendelea kutengenezwa. Mwaka 2020 itakuwa itaanza masafa yake kutoka Mwanza kuelekea Bukoba. Kwa hiyo najua hii jambo halitajitokeza tena kwa jitihada ambayo serikali wamefanya. Unawakumbuka majina wazazi wako huko kulikuwa mdogo hata ujui majina yao? Wazazi wakumbuka. Subscribe MCL Digital.